ametoka huko, ujui kwamba alikuwa fitness hali gani, kwa sababu hapa ni sasa hivi ni muda wa mapumziko. Kwa hiyo kilichotokea kwamba wampe muda, wampe hata mwezi. Luis Jose Mixon, watu walikuwa wanamzomea kibonge na mashavu. Lakini sasa hivi Mixon huyu ameingia, ameonyesha uhai na timu yetu imefanyaje? Imeweza kupata matokeo, na pia mechi hii Singida Fountain Gate alifunga goli la pili. Lakini sasa baba, yule baba Karasari ametoka timu, hatujui kule fitness yao ilikoje. Kwa hiyo hapa amekuja, lazima tumpe muda. Ndio maana leo Radak Chasambi hatukumuona kuingia, lakini ilikuwa mechi leo inamfaa. Ila Radak Chasambi tunamsubiria finali aweze kuwa nini? Kuwalaza wale mlandege. Mlandege wajiandae. Wamekoswa nne. Baadhi ya watu wanasema bwana miezi miwili alikuwa yuko nje bwana Abubakar Sale, ndio maana yupo vile kiwango chake kipo chini. Yote inawezekana, inawezekana yuko anakimbia kimbia sana uwanjani. Inawezekana miezi minne alikuwa nje kwa sababu au miwili alikuwa kwa sababu ya kwa sababu maalum. Aidha alikuwa ameumia au amefanyaje? You never know. Lakini kwamba yule Abubakar Sari si mchezaji mbaya. Nadhani touch zake unaonekana, one touch kagusa katembea, one touch kagusa katembea. Si mchezaji mbaya. Kwa hiyo the way atakavyozoeana, kwa sababu bado hajazoeana na wachezaji, bado hajaanza kumasta ile mifumo ya mwalimu. Nadhani akimasta mifumo ya mwalimu, ile ni mashine. Nadhani watu pia watakuja kumbana ni kumappreciate. Lakini Abubakar Sari the best midfield, the best defending midfield, na yuko bora zaidi. Nadhani mechi zije, tumpe muda kwa sababu hii ni mapinduzi, ni kama pre-season yetu. Tukiingia pale Lupaso kwa Mkapa au hapo Chamanzi tukicheza ligi zetu, ligi kuu NBC Premier League, tutamuona baba Karsari au wanamuita baba Kaila. Amepewa dakika 60 za kutumikia katika mchezo huu wa leo. Hebu iongelee performance ya leo. Alivyoonyesha baba Kalisaga, anaonekana yuko chini sana, anapiga pasi, anakimbia fulani hivi. Yaani kuna hali fulani hivi ilikuwa inaonyesha kwamba huyu mchezaji ana kitu, licha ya kukosa fitness watu wengine wanaposema. Yule mwanamume cha kwanza ana ball touch. Yaani anasema ile accurate pasi, alafu na ball control, anapiga pasi vizuri. Ni jambo moja tu kwamba fitness ikikaa vizuri, ataweza kufanyaje? Kukaba kwa kasi. Kwa sababu jijambo ambalo hatujaliona sasa hivi ni kwamba kule kufika. Anasema anafika. Lakini mtu hawezi kufika zaidi kama fitness yako iko nini? Haipo 100%. Kwa hiyo unaona kina Putin na kina Fabrice Ngoma wanafika. Tuliwalaumu kipindi cha nyuma. Wakina Fabrice Ngoma kipindi tunacheza na Sek Mimosa, tunacheza mechi nini, kwamba hapo hawafiki vizuri. Lakini baada ya mwalimu wa fitness kuja kukaa nao huu mwezi mmoja, nadhani sasa hivi tunaona wanavyocheza mpira. Kwa hiyo nao tumpe muda Abubakar Sari, ambapo tuna mwezi mmoja na nusu. Nadhani na imani na hizi pre-season tulizokuwa nazo, pia kocha atahitaji mechi nyingi za kufanya kupata ile match fitness. Na imani watu watakuja kumkubali tu Abubakar Sari aka baba Kai. Kocha licha ya kupata matokeo, lakini safu yake ya mbele ya umaliziaji anakuambia haimpi kile kitu ambacho anakitaka. Unafikiri kwa nini kocha anasema hivi? Kinachotakiwa tu wana Simba, wachezaji wetu tuwape ulinzi. Upande wa pili umewapiga sana misumari wachezaji wetu, na wachezaji wetu wanaonekana kabisa hawa watu wana misumari. Jan Baleki Otos sio yule Jan Baleki wa msimu uliopita. Jan Baleki nafasi kama zile hawezi kukukosa. Lakini wale upande wa pili wamempiga misumari. Naona kijana wetu ndio kwanza sasa hivi anaanza nini kufunguka. Kinachotakiwa tu Simba wawape ulinzi wachezaji wao. Hata huwa Abubakar Sari anaokuja wampe ulinzi, na pia wachezaji wa Simba wenyewe wapeane ulinzi ndani, wasipende kupiga na misumari ili kwa manufaa ya nini ya timu yetu ya Simba Sports Club, na pia kwa manufaa ya nini ya chama letu na sisi mashabiki tuweze kufurahi. Kwa hiyo timu yetu sisi ya Simba ina matatizo yoyote, ipo vizuri. Na Abubakar Sari kocha yeye anataka striker, kwa sababu tunataka mtambo wa magoli ambapo inapopigwa cross tu watu wanaweka ndani, inapopigwa cross tu watu wanaweka ndani. Kwa hiyo anachosema kocha, kwa sababu yeye ndio mifumo yake anajua, na ana kweli tunahitaji striker pale, kwa sababu Moses Firi ni so nature namba 9. Yule ni center forward ambaye anaweza kutokea winga au kucheza namba 10 au kucheza left wing au right wing. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tutafute center forward mrefu mwenye haiba ya kupiga vichwa, na vyovyote anaweza kufunga chini mpira, chini anaweza kufunga mpira juu. Na imani tutafika mbali. Una imani utafika mbali. Lakini ukiangalia katika maboresho ambayo wanafanya sasa hivi Simba kwa taratibu, wachezaji wanavyosajili, tumeona winga, tumeona kiungo katikati. Lakini kocha anakuambia John Bareke apendezwi naye. Unafikiri kwa nini hajapendezwa na John Bareke katika kauli hii ya kocha ambaye ameongea? Kocha amesema kutokana na Bareke msimu huu kiungo chake kidogo kilikuwa
chini. Kwa hiyo hata hivyo kocha akiongea vile inakuwa mchezaji naye anashtuka, haitabidi naye pia aongeze juhudi, nini aendelee kumuonyesha katika kiwanja cha mazoezi kocha ili aweze kufanyaje. Ukiangalia kweli leo amepewa nafasi lakini ilikuwa finyu. Narudi tena kule kule. Wachezaji wetu tuwalinde. Baleke si mchezaji mbaya. Tunaweza tukamtoa baadaye tukaja tukajutia ikawa ni mchezaji mzuri. TP Mazembe hawezi kutupa Baleke ikawa ni mbaya. Kwa hiyo tu kinachotakiwa wao viongozi wa Simba waangalie sana juu chini, wamwangalie Baleke amefikiwa wapi. Kama amefikiwa sehemu yote wamfungue tuone Baleke afunge yale magoli yake tunayojua. Jana Otos Baleke ni mchezaji mzuri tu, simshauri kocha kumwacha. Mnaenda kukutana na Mnadege finali ya Mapinduzi tarehe 13. Tarehe 13 mnaenda kukutana na Mlandege kombe la Mapinduzi finali. Kwa Mlandege tulivyoona kwa mchezo wao wanavyocheza na jinsi wanavyobadilika kwa kila mechi, mnaenda kukutana nao finali. Mmejipanga vipi na unamshauri vipi kocha kuelekea katika mchezo huo, licha ya watu kusema kwamba ile kombe mkilichukua linakuwa kama lina nuksi fulani hivi? Watani wenu wanasema hiyo nuksi ni propaganda. Mara ngapi amechukua Simba tu hizo Mapinduzi, na kama akaja huku Tanzania bara akapiga comeback mara 4 mfululizo. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Hao ni kwamba hiyo ni maneno kwa mkosaji. Maneno ya mkosaji siku zote aya nini? Aya sherehe. Yaani kwamba yeye kakosa ndo anasema kwamba, lakini angelichukua angesema kwamba msimu huu ingelichukua sisi Mapinduzi kule NBC Premier League pia tutabeba. Kwa hiyo haya maneno yaachane nayo tu kwamba Simba Sports Club tu wao wa Mlandege wajiandae kwa sababu wanakutana na timu kubwa, wanakutana na timu iko vizuri, wanakutana na timu sio ile Simba anaoizania. Kwa hiyo wao Mlandege tu wajiandae kwa sababu sio mechi ndogo, kwa sababu Mlandege sio timu ndogo. Mlandege ni timu kubwa ambayo wakiezamiria kweli, kwa sababu wale ni wanaume ambao wamenyonya katika maziwa mama yao miaka miwili. Kwa hiyo tuweze tukasema tukaingia kwamba tunampiga mtu 4. Mtu akiingia kwenye mfumo atachukua hata 7. Lakini tu wa Simba waende kwa tahadhari kwamba Mlandege akijikanyaga tu anakula wiki yetu. Sisi tunaenda kupanda nini kule, tunakuja kupokea kombe hapo bandari. E bwana, nawashukuru sana. Asante sana. Kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi sana. Mnafikiri kwa nini kipindi cha kwanza mliruhusu mashambulizi mengi? Lakini baada ya sababu kadhaa tumeona mmeweza kurudi katika mchezo ikiwemo kama dakika 60 hivi za mchezo. Na vipi kuhusu kiwango cha Babukal Sal? Kama nilivyokuambia, kocha wa Singida Fountain Gate alimsoma sana Abdul Hak Benchika. Kwa hiyo alivyomsoma Abdul Hak Benchika, kilichotokea ni kwamba alijua kuiziba ile mianya ya Simba Sports Club. Kwa sababu kulikuwa na Babakar, kulikuwa na yule Fabrice Luamba Ngoma na kulikuwa na Sadio Kanuti Putin. Wale walikuwa wanacheza juu, lakini Babakar Sari leo kidogo inaonekana bado hajaingia ile fitness, kwa sababu ni mchezaji bado ni mpya na bado hajazoea mazingira. Alikuwa anacheza lakini hakuwa ni mchezaji ambao kugongana. Kwa hiyo namba ilionekana kama kupelea fulani, ndipo pale Singida Fountain Gate walitumudu sana pale kipindi cha nini? Kipindi cha kwanza. Kilipoingia kipindi cha pili, I think umeona alipotolewa Baba Karsari akaingia Luis Jose Mixon, kwa sababu ni mtu ambaye ana kasi afa anajua kukaa na mpira. Nadhani mmeona Luis Jose Mixon alionyesha umahiri wake, mashambulizi yakaongezeka. Alafu alichokosea sasa yule kocha kumtoa Yusuf Kagoma, kwa sababu yule ndio alikuwa ni mgongaji na Maurif Chakei. Pale ndio alipokosea, sisi tukapata mianya kufanyaje ya kwenda kuwashambulia kwa wingi. Wao wakarudisha nyuma, wakadhani kwamba Simba watadelay. Simba ndipo wakafanya nini, comeback ya kurudisha ile nini goli. Lakini tu niwaambie kwamba Simba hawamejitahidi, wamedeserve na hii mechi ni ya nusu finali. Nusu finali sio lele mama, nusu finali ni ngumu. Na nusu finali mtu mpinzani mara kwanza kisha kusoma for first time, second time lazima aje na mbinu mpya. Kwa walivyokuja na mbinu mpya, nadhani mechi leo ilikuwa ngumu sana mpaka dakika za mwisho za jioni kabisa. Tukapa nini, tukapata goli, tukarudisha ngome ikakuwa nunge. Ali Salim Katoro, mtoto wa Kigombe kule Tanga, akatuokoa katika mikwaju ya penalty. Nadhani ni kawaida yake, na leo waseme pia ametokea katika nini, mstari wa kitambaa. Kitambaa leo kile kitambaa kikiputa hivi kile kimepigwa mwaso. Wadigo niende tu kwa watani wangu Wadigo kule wanavyosema, unaiwa mwaso. Mwaso ni kitu ambacho kimetiwa, kimenyunyiziwa, kimepigwa tap tap. Kama ukiangalia kila kiingia na uputa namna hii, akiuputa kwamba maana yake ni kwamba hapa hakuna goli mimi nazitoa. Na niliwaambia watu kwamba hii Ali Salim Katoro kama kawaida yake ataacha mbili tatu atazichukua kama alivyochukua kwa nani, kwa Ngogwe kule Tanga. Kwa hiyo ninachosema
Ali Salim Katoro, man of the match of today. Lakini baadhi ya usajili ambao tumeona Simba wamesajili, wanasema kuna wengine hawajaridhishwa na usajili wao kwa sababu hamna kitu chochote ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo walisifiwa sana lakini mpaka sasa hawajaviona. Dakika 60 za Babo Kalsal, unamzungumziaje huyo mchezaji? Hii ni mapinduzi, na kama ni mapinduzi sio